Naam Rashid, tuko hapa na Gavana wa Elgeyo Marakwet na Gavana wa Murang'a. Labda tuanze na wewe Gavana wa Elgeyo Marakwet. Je, huu ni mhula wako wa kwanza katika kiti hiki cha ugavana. Ni mambo gani ambayo umeyaona, machangamoto gani ambazo umeziona katika kazi yako ya ugavana? Asante sana. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza kusema kwamba ugatuzi, kama vile nimesema hapo awali, ni kwamba ugatuzi imekuwa wa baraka. Imekuja na mambo mengi mazuri kwa Wakenya, na pia ina changamoto vile umeniuliza. Changamoto ya kwanza tangu niwe gavana ni kwamba kaunti yangu ni zile kaunti mojawapo ambazo zinapata pesa kidogo zaidi, ilhali unafaa kuwa na wafanyakazi sawa na wale wengine, wale wanapewa pesa mara tatu mara nne ile mimi napata. Kwa sababu gani? Daktari kulipwa mshahara kaunti kama Nairobi ni bei sawa, mshahara ni ile ile unalipa Elgeyo Marakwet. Ukitaka directors, mawaziri yote kwa kaunti zote ni sawa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kiwango ya pesa ya kulipa wafanyakazi ni sawa kwa kaunti zote, ilhali pesa yenye tunapewa ni tofauti. Kumaanisha sasa ule ana pesa mingi atapata pesa nyingi ya kufanya maendeleo. Sisi wale tuna kidogo tunapata pesa kidogo, na mtu anaweza sema akaona ya kwamba mimi ninatumia pesa mingi kulipa wafanyakazi na ule mwingine anatumia kidogo, ilhali ni pesa sawa ukitumia mambo ya percentage. So hiyo ni changamoto la kwanza. Changamoto la pili ni kwamba kaunti zile za zamani ambazo zilikuwa zimewachiliwa sana hawajafika kushikana. Ugatuzi ilikuwa ingewezekana iwe kwamba yale kaunti ziliachiliwa zipewe pesa nyingi zaidi kama yangu huko Elgeyo Marakwet, ili nije mbio nikakutane na zile kaunti zingine ambazo zilikuwa provincial headquarter, zile zilikuwa zimepata. Kwa mfano nitakwambia kama kaunti yangu hatujawahi kuwa na ile inaitwa sewerage company, sewerage lines. Hakuna town hata moja iko nayo. Inamaanisha kwamba itachukua muda mrefu sana mimi kushikana na wale wengine ambao walipata miaka ya 60, 70, 80 na 90. So hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapitia kama counties. Changamoto nyingine ni kwamba hata na wale wafanyakazi tuko nao bado tuna shida, sababu tunaambiwa tusiandike watu sana kwa sababu unabakisha pesa ya development, ilhali hauna madaktari ya kutosha, ilhali hauna maofisa wa kilimo, hauna maofisa wa kufunza watoto wa chekechea, hauna wale wa kiufundi, wale wa kufunza mashule za kiufundi ile inaitwa vocational training centers. Hayo services inahitajika sana ili kaunti zetu ziweze kunawiri kiuchumi. Lakini kwa sababu pia hiyo inahesabiwa kama recurrent expenditure. Nikiandika daktari ni muhimu sana ndio hospitali ifanye ni daktari. Lakini kwa vitabu ya kihesabu inaandikwa kwamba umetumia pesa hiyo, umeiharibu sana kuandika watu kazi badala ya kuitumia kwa maendeleo. Ilhali maendeleo nzuri zaidi kwa kilimo ni mafunzo. Kwa shule ya chekechea na ile kiufundi ni mafunzo. Kwa hospitali ni daktari, wauguzi, wale wanapeana service. So hiyo ni changamoto ambayo nimeiona kwa devolution, kwamba tutafanyaje ili tutoe hii essential services iwekwe kama development, ili nikiandika daktari isichukuliwe kama nimeharibu pesa. Hiyo ndio kitu tu changamoto nimeiona, na changamoto la pili ni pesa na hiyo formula. Na tunaomba kwamba maybe tukienda ile formula nyingine, sisi wenye tuko nyuma tuweze kuwekewa nini kiwango nzuri. Lakini hata na hayo tuko na pia changamoto ya ufisadi kidogo. Watu wanasema nimesumbuliwa, lakini hiyo sisi kama counties tuko na uwezo ya kuifunga. Mimi pia nimeamua kuitumia teknolojia, kama ndugu yangu hapa Kang'ata pia yeye amefanya mambo mazuri sana kwa teknolojia. Mimi pia niko kwa hiyo safari kuhakikisha kwamba natumia teknolojia ili kupunguza ufisadi. Unajua ukitumia teknolojia hakuna watu kukutana ili wapeane pesa. Watu wanafanya kazi kwa mtandao, au utakuwa unamjua ule, au utakuwa unamuitisha pesa, kisha sasa maendeleo inaweza kuenda kwa haraka. Naam, bwana Kang'ata, labda wewe mambo yako ni tofauti kidogo, kwamba kaunti yako ina infrastructure labda bora kushinda ya kaunti ya gavana wa Elgeyo Marakwet. Tofauti hizi zinachangia vipi katika juhudi zako za kuwapatia wakazi wa kaunti yako huduma wanazozihitaji? Niseme ya kwamba mashida ambayo yako Murang'a ni kama tu yale ambayo yako katika eneo yote ya nchi. Diposa lazima tutie bidii ili tuweze kusukuma wananchi mbele. Kwa mfano kama ni ukosefu wa
healthcare. Hilo ni changamoto ambalo najua bila shaka rafiki yangu ako nayo, mimi niko nayo na kila gavana ako nayo. Diposa sisi ambao tumetoka eneo la Murang'a, shida kama hiyo ilibidi tuanzishe bima ambayo inaitwa kwa kimombo Kang'ata Care. Imewapatia takriban wananchi 20,000 households ambao kwa hivi sasa wana hiyo bima na naweza enda wapate matibabu ya bure kwa hospitali ambazo ziko nje ama ziko ndani ya Murang'a, za kibinafsi ama za umma. Pia utapata kuna shida kwa mfano mambo inahusu ukulima. Najua inchi iko na wakulima wengi na sisi basi kabidi tukaanzisha ile mradi wa minimum guaranteed return ambao rais wetu His Excellency William Ruto wakati wa campaign aliweza kuambia wananchi serikali yetu ya UDA ituanzisha huo mradi. Basi sisi tumeanzisha katika nyanja mbili, Maembe kuangazia wakulima wa mahali kuna ukame na pande za juu ambazo ziko karibu na mlima Maziwa. Takriban mkulima wa Murang'a anapata shilingi 50 kwa kila kilo ya milk, na hii inatokana haswa na huo mradi ambao uliweza kusukuma bei ya maziwa juu. Wale wa Maembe walikuwa nauza kilo moja shilingi 3, shilingi 2. Tukakuja na huo mradi, kwa hivi sasa waliuza takriban kilo moja 23. Na mashida zingine ambazo ziko huko kwetu Murang'a. Naam, umeongelea jambo ambalo limeongelewa sana na rais pale jana katika hafla ya ufunguzi wa kongamano hili, kwamba jambo kubwa ambalo pia linapinga maendeleo katika kaunti ni jambo la ufisadi. Je, unachukua mbinu gani ili kuziba mwanya ama mianya ambayo pesa ambazo hela zingetumika kwa kuwasaidia wakazi wa kaunti yako ili zifanye kazi ambayo zinastahili kufanya? Asante sana. Kile la kwanza ningependa kusema kwamba hii ufisadi imekidhiri sana kwa public service na imekuwa kwa miaka mingi sana. Kuimaliza sio rahisi, na hata mimi sitasema ni rahisi. Ile kitu ningetaka kusema ni kwamba tukishikana wote, wananchi na maofisa wa serikali, wale wako na nia, tutakuwa tunaweza. Na nimeshukuru sana rais kwa sababu ameweka tone, he set the tone on the top, at the top, ambayo kwamba ufisadi tuimalize. Kwa sababu gani? Ufisadi, ukienda hospitali unaweza ukakosa dawa na ukaweza kukufa kwa sababu daktari ama ule wako pale ameiba dawa. Hiyo ni ufisadi. Ukienda mahali mtu anataka kuanzisha biashara na itishwa hongo ili apewe leseni, hiyo ni ufisadi. Hizo zote ndio zimeumiza Kenya sana, hata kupata foreign investors. Na ile kitu mimi nimeamua ni kwamba nataka nifanye ile inaitwa digital transformation. Nataka niweke hii kutumia mitambo ya kisasa, kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba unaweza ukapata services yako online bila kuja kukutana na watu. Ya pili, kwa mambo ya projects, tumesema tunataka tufanya a very transparent way ya kufanya procurement yetu, na sisi tumeenda online kila kitu 100% ili tukue na transparent way. Na mwisho tumeamua kuweka wananchi wale wanaitwa project management committees, tumewapatia training ili wakati project inaendelea, kama kuna ule anataka kukata kona, anataka kufanya kazi vizuri, wananchi wenyewe wanatoa ripoti mapema hata kabla maofisa hawajafika, ama kama ameshikana huyo contractor ameshikana na maofisa wa serikali kuharibu project hiyo, sasa wananchi ndio wanatoa ripoti kupitia kwa ile project management committee. Tukitumia hiyo mbinu tutapunguza ufisadi mwingi kwa njia mwingi, kwa sababu wananchi sasa watachukua jukumu, watachukua kwa mikono yao kuhakikisha kwamba project yao inakuja vizuri. So mahali nyingi sana ambayo ufisadi inafikia kwa counties ni uwizi wa dawa, ni uwizi wa pesa ambayo ile revenue ile inakuwa collected, na pia kwa mambo ya projects. Na hapo ukiweza hapo utakuwa umemalizana na ufisadi kwa counties zetu, na ile mambo ya land rates hiyo yote inawezwa na mambo ya digitization. Kwa hivyo ningependa kusema pia kwamba national government ama ile taasisi za serikali ikiamua kufanya kazi zake kwa mbio sana, kwamba ukipatikana unashikwa unapelekwa kotini haraka, unapikwa faini ama unapelekwa korokoroni, inamaanisha kwamba watu wataogopa. Lakini watu wakiwachiliwa sana
inamaanisha wanaweza wakaendeleza, but ile mtu muhimu sana kwa hii mambo ya ufisadi ni mwananchi mwenyewe, ule anapatiwa huduma. Ukikubali kupeana, basi sasa wewe unazoeesha hao watu. Lakini tukikataa wote ya kwamba hakuna kupeana hongo, hapo ndio utaweza. Na nchi zote ambayo imekuwa developed kutoka China wapi, waliweza kwanza, hata Singapore waliweza ufisadi kwanza. Kwa hivyo sisi tunasema kama magavana tutakuwa champions kusaidia rais, kusaidia yeye, na mimi kama chairman ya ICT nimetoa hakikisho kwamba tutatafuta yale solutions mzuri, alafu tunapeana kwa county zetu 47. Tukipata solution ya revenue tunapeana, tukipata solution mzuri ya dawa ya IT system tunasungusha kwa all the 47 counties. Kama sasa Safaricom tumefanya na ile inaitwa My County app, hiyo yote tunataka tujaribu kupunguza uwezekano wa ufisadi kutokea kwa county. Tuchunge pesa zetu za county, alafu pia wananchi wetu wapate huduma bora zaidi na kwa haraka, kwa sababu tukifanya pia ufisadi kienda chini, inamaanisha investors pia wanakuja mbio, na wale vijana wetu wengi wamekosa kazi. Ukipeana, ukiuitisha investor hongo, ni kama umenyima vijana wetu kazi. Kwa hivyo tunataka hongo iende chini, investors waje kwa wingi, na wakifika hawa investors sasa ndio watafanya kufungua employment ya vijana wetu ili tufanye vizuri. Na ningependa kujisii kila mmoja wetu, wale wamepewa jukumu kwa serikali, kwa private sector, ya kwamba wakati unachukua hongo unataka kunyima kijana mwingine kazi, unataka kuharibu biashara ili sasa hakuna wanabiashara wengi wanaanzisha biashara, na mwisho utakuwa umeharibu uchumi wa nchi. Na Gavana Kang'ata, labda utueleze tu wewe mwenyewe, kaunti yako ishaanza kutumia mifumo ya kidijitali kupatia wananchi huduma wanazohitaji. Je, njia hii inakusaidia vipi katika juhudi zako za kukabiliana na ufisadi? Na vile vile labda utueleze tu, umekuwa katika seneti, sasa umekuja katika upande huu mwingine, ukilinganisha pande hizi mbili za ugatuzi, unaona kwamba tunaendelea vipi? Tukiendelea labda kwa miaka mingine 10 ya ugatuzi, mambo yatakuwa vipi? Nianze na swali lako la kwanza. Bila shaka hizo njia za kisasa zimesaidia sana Murang'a. Kwa mfano, imefanya gharama ya kuendesha serikali iende chini. Tuanzie na hospitali ya Murang'a ambayo ndio ile kubwa kabisa katika Murang'a County. Mbeleni lazima tulikuwa tunatumia takriban milioni kama 3 kila mwezi kununua makaratasi. Utanunua kitu kama makaratasi ya kuandikia wagonjwa, ndio medical card, utengeneze makaratasi ya x-ray ya kuandikia watu madawa. Hiyo makaratasi yote kwa hivi sasa hatutumii, tunatumia machine. Basi tumeokoa wananchi pesa. Pili, katika revenue collection, ilikuwa wale wanachukua pesa hata wanaweza pata shida katika kazi yao, kwani wamebeba takriban pesa nyingi, wako mahali ambapo ni mshike mshike. Kwa mfano, kwa kware ziko ndani kabisa. Kuna hata wakati walikutwa na wakora na wakanyang'anywa pesa, lakini sasa hiyo mambo imeisha, kwani watu wanalipa na simu, na kwa hivyo basi hakuna mahali utapata shida kama hizo. Hiyo imefanya pia mwananchi awe na njia ambayo ni nyepesi katika wakati anafanya kazi yake. Kwa mfano, wale walikuwa na apply single business permit ama liquor license, ama kwa hivi sasa wale wana apply lands permit, mtu ana apply akiwa kwake nyumbani. Hata toka kwa mfano Katanga elekee Murang'a, ama atoke Kiharu elekee Kandara, akiwa tu kwake ata apply na atapata tapata documents zake. Na hiyo itafanya wawekezaji wengi waje Murang'a, kwani wanaona ile kwa kimombo tunaita ease of doing business, kufanya biashara Murang'a ni wepesi. Pia kunafanya record zipotee. Utakuta kwa mfano hivi sasa kuna nyumba ilianguka hapo Murang'a ikaua watu takriban 9. Maengineer wakuja wakauliza ziko wapi stakabadhi ambazo zilipitisha hii nyumba, lakini kaunti haina, kwani wakati ilikuwa inapita hakukuwa na hiyo makaratasi. Kwa hivi sasa ingekuwa ni mtu ambaye amepewa building plan kwa hii serikali mpya, ingekuwa tunaona mpaka mahali
hizo documents zilikuja na ile zipitisha na mambo kama hayo. Basi hiyo inamaanisha kutakuwa na ajali chache mno ukilinganisha wale ambao walifanya hayo mambo hapo mbeleni. Swali la pili nauliza ni kulinganisha seneti na ugavana. Niseme kila nyumba ina kazi yake. Seneta kazi yao ni kuuliza maswali na ni sawa, na sisi ni kuendeleza maendeleo. Na mimi ningeomba wagavana na seneta tufanya kazi pamoja. Thank you. Na asante sana Gavana wa Elgeyo Marakwet na Gavana wa Murang'a kwa kuongea na sisi. Tumekuwa tukiongea na magavana hawa ambao wanahudhuria kongamano hili la ugatuzi ambalo linaadhimisha miaka 10 ya ugatuzi kutoka katika Eldoret Sports Club. Tutajiunga na magavana wengine mjadala huu unapoendelea. Nikurudishe kwako studio. Asante.